Zinja! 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 Tunekendoke ambao Mwishi mwenye na marie Kanandi nandi matei Kadandwa tabla Ewa manga Mwishi mwenye na marie Kanandi nandi matei Kadandwa tabla Ewa manga Volume 5. Yes. A message in there, no, you with the, we were at the end of the day.
Una tesiwe ka murembo. Ethi andinondi tei na ndiva unatinda uione kwa there. Yes. Lakini ndi ndo ndo bigie bandu akili yako ma. Eh. Mwana wa Yesu te kizimat. Na bio matai manga hii. Ah! Ngakwe andu ala medhi kiasi wa Yesu mundu akoza kitamba. Mm. Akabangula medhi yue kethia eona tawa muona nondo. Then at the end mpaka akathina. Akakuthina wa dunia akathinyo na andu ala mo. Niwe niwe niwe. Yuge the akakuthinyo ni mbesa. Mwati lewe imbezo kini wana nduwa la mo. Niwa. Ana na yela maguno mwumbe ukini ye. Na pia api wangi miyo bando maele otuma kwa ato mbesa lakini mazi otuma kwa ato chao. Ata kwa ato mbesa. Ii. Uke dhe vio mundu wembe yange waku. Uwezi ya akenda. Saa mwenge niyo kwa ato kendo. Lakini hundu daya kuenda. Saa mwenge ndena chao. Ndena kendo. Kaya mku kuhuli dhe ima wadhi usi wadhi andeka. Ii. Eee. Disi weki ya tano. Kiuni cho onidi kukeka ingi na ingi na ingi. Ebe. No, I said, unless you go to get point by point, sentence by sentence. By poor Nabae Kamukamana, then don't know why I say, Kaka get it or who's with you, can it get it from bed? Then from the word go, they know the tree. Then and they know, ow, they know Kabit, you know, Yaku. Then you say, Tamundo, Tema to go on my Indian man there. We see the Nalima Limon, I let the other way, my limon, how my limon was something that went in my share. Kuhunu ndo osome tuwe maisha mwono chwene sika landi na kule. Yoni kipethi ya wana kizimiki u. Ukethi ya yani usiyewa mwenge. Kuwana nesa. Na ndo alo swani ya no meki hata. Na matu mewana nesa. Buka ya soma ndo chwana wana ndo kikuma teta nasia. Na ndo. Manza. Ukethi ya mundo tiwe nu. Wanamudhiyo kwa wanatimu kanga taku. Wanatimu wambe taku. Lakini ni umutona kwe kata. Kuthiba asa na. Naka mesi hili kana. Wanaku kethi ya vyo ushia ushia nini siyaku. Ushia siri siyaku nake. Eka ba vyo. Kwa mundu lawa kuwa ndini. Okay, then what was the modala tambro? Bisi ni nyanyi weka no na uka na pia na kunuwa nasi kisha kwa kwa. Iko tesi ndu ila no neta na junga vikanga mama. Iyo kethi ya pipe mundu webunza utewa mbae. Mbae ni utewa mbae nzenge. Utewa na kuwa mamu umete. Lakini ukethi ya mwishi ya siri siya kunake. Ukwe we safe pio. Kukuli ya. Nunde ya kusambetie. Na kebia na kuwata vya madena. Maka na kuwa mwengu kwa hii. Ningwa alewe mutuwa yo. Na kuimbia yo umono kwanza. Ni nakapuoka thoku. Na wezi ima kendo kila nezi ito mama dunia neno. Aha. Nona uru wa kinato president. Iye. Ena madhina maingi muno. Mwa. Yue nuna na kuhithi kule makethi ya ninye president. Ema mu president ya ungama president ya na. Ena president conference. Yue tina uwe. Lani mumu siyeti ba TV no kethi ya. Indi eso viko bandu kethi ya. Aya ingi yondeo na makaita agu. Ni uwe ni. Maka uta uwe. Makino kethi wa nyanya ye. Aya. Yunu tala mundula wona andu niya nutono banga. Yue aya no wona number one. Gaya na madina mage, na sao kwa gani yende na zima taku? Kwa alika pointi, mana manoni tu kwa tiane. Hau na vya mando amesine ya kani ya sani zi. Hau na vya na kwa tina wati ya madina. Hau na vya, kwa nema na mando na mbe vya pointi kwa zai. Nema mbe ya. Kuka mamu. Itele alo chuo wetai. Ah, nita mimi matiyo ni na awadi. Bandi chuo angona anga kwa tokeno. Lakini pia pia mwini wethi ya labda ya volume 1. Kana pia kitia na kikuwa nda kwa mea kuina. Lakini undoti ukua tia nisia nacho. Kana unu kuwa tishia story ya kwa nacho kithi yeto ya hacho. Nengu kwa mbona. Nondo mwengi maimu ndo kuyanewa. Na kila mundo wa mbundi semesha ambiyo ndo lotho ukupio. Nengu kuyanewa. Wazi nye uta kithungo nengu niya. Nondi yetina nifumie. Nyejiwe na atosheka. Kila kitu wanda utuma wende ya na iyu. Nengu kuyanewa. Deno. You will always need the other. Yes. Dano tenda no tenda. Wa ile kuyaniwa. Ukona. Niwe mwalimu la munene principal. Mhm. Ende we there ukaya motuma ndo na pastor. Kana niwe pastor ta kana sie kisione ki ende ukaya motuma ndo na mwana biashara wobu. Na wote mutangie kwanza. Dano ke the. Dano dino ilikani tondo ona. Ndio ona levi. Ndio ona levi. Pasa ndio ni tati muno. Wata mundo. Kwanza ukethia nito iwa mwake ya kanisa. Nengi na usi nengi pasta uwe yake nutapanya ndeto. Ndeto tii yake. Ndeto yanga. Nengi tiyo uwe yake nwa mutapanya. Nwa mutangasi. Lakini tuwa saa ya saku makanisani. Akanuma wadhine. Yutu wakumana kiyandu. Yutu kuitaji kila mundu. Nengu muitaji. Owa ini itaji. Nwezi kukuma kwa kwa yu. Kwimbe wa kwa kwa. Iye. Kukuma kwa kwa kwimbe. Kwa kwa kwa. Yula noni wa vio wa mdeno ndete. Iye mwa. Ukweju naambie kuhisu wane ya ki philosophy. Ki yule akakwanya ki uiti ayike ndike not fiki kuelezia nzira akoma ni na ku tesi nzobi mwa ngolilika no ye ndese bana zinapo kethe ona yo mbia ze yo ku kethe no si ongua iwe the yu no esita yune bebi na yenge na ina ndageta lo nge imbia e imbia no na mundu lo ta nyusa eh and vande jimbingi mono kwa mundu lo ta nyusa ala na ke mundu lo nyusa. Na kile na madina angewa mainge. Ukethe ya na matenga lekwenu enge. For example, you only kiwit. Yeah. You guys ya
no kwe wa mundu anyo muna atu yeka ni addicted. Niwe the yao kila unata nyote chei, enda mbo kuna tots. Kanelelea moko kelea pachoke, ambo kuna kinu, nikenda moko maungami. Mano ngea na ndiye na muka, makoze pesa vengi. Wethe ya mwome, andika sahihi ya kia kazi. Akia wati US. Kia sahihi ya nutila lagu. Mukeza kuya mwenga, ndale tulu wakandusipa haya kazi ya kuna. Haya kukuna otu ati umano wethe ya sahihi, mana neyano. Yo ayo sisi, na yo kia uiti. Peke ndo kengi nao niye na haka mundu utanyusa. Ukwame si ndo isi ya awane mwe. Na kumatemani ukethe ya. Yo ya produce isamuisu. Aidi kwethe abaiki ndocha ukanye cha utuliza kinzo bi cha u yugeitwika muisho niguo yino ndaga kuona mundu tanyusa akakwatwa ni wow complicated nondo nayo zindwili si ayetu ni muisho ni si ndao komana na leo bemba la tutu kana kima ni sidi se muzona won ye kana wandi kido ba watu kina ndoka nyusa ki yuki choka sangi kunda ototi ndo mbuya kunizi wa na zame hoy pastor ngumana na wana ji O pasta da mwita ni jamaa watu tu ya nini hiyo? Jamaa ni sida pasta tu wani wana vuna mba nana kuito. Uma kitungo bando na bau. Ni jamaa usi mozola wezi wa? Na usu. Na mna geni pasta mulevi. Gizi pasta wa kwe. Kani mundu wezi netu wangai. Lakini no nyusa. Mwano siya kwe ya hatu. Tuka nyusa ya kwe kwa na ikuwe ni musuwa. Tuka nyusa ya kwe choka. Sige kunda. Sige kunda waka uke kidogo nundu yubuja kwejeka hata. Niji waa. Iyo ona dunia na zilu. Yumpe mundu no thinywa ni mbesa. Danu ke the maya singa kwa to slingi ngilie mwe. Mwa. Mwe ndee the mono. Ine na agape onge. Ni maisha make me thinywa. Ni mbesa. Lani na mbesa mbinge. Niguo. Na ke bati mbesa yu. Na kwa no kimwi. Na dai thina. Ke bati ni mbesa. Ke ba nda ba na mbesa yu. Na tiana na muka. Ke bati mbesa yu. Lani wono no the bitu kanire. Thinu ndete. Niguo niguo niguo. Yu thinywa ni mbesa ni joku tumi utena sando riwe na miale ka kasati no kamwina ni katembo ku. Yu thinu we thinywa ni mbesa. Kedha no kwata no kikioneza au dina ke ethenywe ongi ethenywe ni mbeza nondo ne mbinga kwatie za ngana au gero sindo sya mutemba ndisani tano gwe uzio wa ndino ne mwo ndino ndite aya uyo kwa yona mundu ngi nondo mwoko ku na nondo wa kuoko ka ku kwake ni choke tumi uesio kimevia ndino nondo o o wako kuzi o kanizo kwa mbevia nondo yu ndo no kwenda kuikala na yo dunia ne ni ulena na Nini mpata mwondo maingi baka wa mwene no kuigua. Ea zi bata siendo mbiki. Wethe mutangi yu kwa mwinea. No kuenda siendo ula kine. No kuenda zani no kuenda wa mwondo. Kine wete kila mwiki ya mbreki wa mwiki ya mbreki wethe ya. Yuethe ya weza kuigua. Hii mwana zinda na kia le. Weba. O mbisho kukano basita kano. Wende wekule. Hau sito mwesu. Yuethe kwethe ya nake ungi wengale kwa zote mwoko. Imwa. Nake nondo wakulea kuokoka. Ako nani ya nandunia. Abia tatana yo. Nungu wakuta ndaya zindeto. Aya, ya kaimano kethiunga mdhenu ndetei. Zinu ndetei. Ona wesele ba? Ii. Peo dhena. Jine nda wa mkunea wadhi usu ndo wa beisye wekala ndiju. Oye kala, utena indeto wa wene buku. Wena kakuni kana kunenge kibandu. Kwe wando mea kibandu na hethia wena kakuni yu mazana hitu. Una nakila kino nunga za toothpiki ni usungi jela. Jine dhe ya nina. Tumea kibandu nye. Ii. Jine wekala, ne wekalile ndiju. Jine kalile ndi. Na wewe kwa tumatilio, ndizi li dhimu. Nakaweka kwa tu amba ume kinugeta wa beat. Kwa kuhusu uwezi. Oh, wewe wina. Ndu amba kuandika. Ndu amba. Na ndu ina chao. Na ndu ina beat. Ndu amba kwa kithi enoke mta composition. Na kweza uke fit katika beat. Yela uwezo kwata. Pela anda wea mwingi. Na ngino kambia na kwa amba ume kia beat. Wethi yuki mbecha flawnessa. Wethi yu anoze andika penalize. We. Haya, jino ambia. Na wao. Wao, hundu zumbuwa nini. Lani anda uwela, wena nini kata? Kala mwagazi? Nizi nezie kwethe ya, nezie kwethe ya ndoma ngitama, nda ambu wano ndo, saa ingi ukila se wii, tomabu, o wawo katoma wakatunda wale. Mwaka kalia baanyi ono, lakini nondo ni yomono. Kwa yomu ya nisi. Yuko ambe, endo wa ambe yo kalia, kalia. Kwa kuna kethi ya, kwa kuna, lakini yu kwa neto kwa ndoma na nori di mwekeza yendete yata. Yu ambiyo mame solo nesuye. Solo nesuye ya ina. Yu mabu kwa isi okema na naombe isi.
I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Niwaima, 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 niwa